Na mdugu yangu, leo ikiwa ni siku ya tarehe 7 yaliyotufikia siku ya leo kutoka katika magazeti mbalimbali. Tunalo gazeti la Tanzania Perspective, lakini pia tofauti na gazeti la Tanzania Perspective, tunalo gazeti pia la Fahari Yetu. Gazeti la Fahari Yetu ni kama unavyoliona hapo mbele, nalo limetufikia siku ya leo. Na gazeti la mwisho ni gazeti la Tanzanite, ni gazeti ambalo gazeti huru hili ambalo limetufikia siku ya leo. Basi kukusomea magazeti haya, mimi ni Simon Mzuanda kutoka hapa Tan African TV, all the way kutoka jijini London nchini Uingereza. Is Tanzania Perspective main story today is multinational swindled billions in tax cheat from Tanzania. Google forced to pay over $1.10 billion tax in France this year. And also Facebook paid £15.8 million tax in UK last year. Google, Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube paid nothing in Tanzania. Ireland, Denmark, Sweden and Finland defend tax fraud stars. Yep, definitely. This is a time for Tanzania to do something, at least to claim their tax from these companies. Gazeti la Tanzanite. JPM wazindua barabara ya Tunduma, Sumbawanga. Iramba wamtibua Kasim Majaliwa. Iramba wamtibua Majaliwa. Dr. Mwakyembe atoa ujumbe mzito kwa Watanzania. Barabara ya Tunduma Sumbawanga ina urefu wa kilomita 223.1 kurahisisha mawasiliano mikoa ya kusini. Na akumbushia ujenzi wake ulivyomtesa wakati akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Gazeti linalofuata ni gazeti la Fahari Yetu, inasema JPM azingoa taasisi za serikali kwenye majengo ya kupanga. Majaliwa kufungua maonyesho ya Sido leo. Ni gazeti la Fahari Yetu hili, unaweza kufika katika mitaa yako na ukalipata. Leo hii ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Basi na kuendelea na magazeti yetu kama ilivyo ada na desturi yetu kutoka hapa Tan African TV, tukakumbushe tu ndugu zetu, msisahau kusubscribe na kutoa comment zenu kila itapo leo. Na katika kurasa za michezo kwenye gazeti la Tanzanite tunasema Yanga yaichapa Coast Union goli moja kwa sifuri. Yanga yaichapa Coast Union bao moja kwa sifuri. Haya ndio ambayo yaliyotufikia kutoka katika meza yetu ya magazeti hapa jijini London nchini Uingereza. Mimi ni Simon Mzuanda ambaye tulikuwa wote. Lakini kabla sijaondoka, ningeomba nikuache na kibwagizo hiki kuhusiana na taifa letu na mambo ya kupinga rushwa. Naomba usikilize kipande hiki ili na wewe uanze kuchukua hatua kuanzia leo. Rushwa imeleta madhara makubwa sana katika nchi yetu. Ni makubwa mno. Hii nchi haikutakiwa kuwa maskini. Lakini madhara ya rushwa yameleta madhara makubwa.